Hello, this is your pastor Tony Kapola, and nataka nikukaribishe katika kusikiliza neno la Mungu tena siku ya leo. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia kila mahali tunapokwenda. Maneno haya yatafungua macho yako. Inawezekana kuna giza ulikuwa unakutana nalo kwenye maisha yako, lakini liko neno ambalo neno hilo unalo siku hii ya leo. Karibu. Hallelujah. Nitakupa sababu zitakazompa Mungu halali wa kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Amen. Na kwa neema hiyo ya Mungu uexperience maisha ya zaidi ya ukawaida. Amen. Ili mwaka huu uziache alama kwenye field yoyote itakayokuwepo na kwenye maisha yako. Alama ambazo wewe mwenyewe ukizingalia unasema hivi, hatua hizi nilizopiga 2024 yes, ni kama hatua za miaka 7 ndani ya mwaka mmoja. Amen. Janisikia anachosema. Nasema hivi, mwisho wa kongamano hili, yes, Mungu ataiachilia neema yake. Yes. Na kutusaidia. Amen. Kupata matokeo mwaka 2024 ambayo, yes, tukiangalia ni matokeo ya kazi ya miaka 7. Yes. Yaliyopatikana ndani ya mwaka mmoja. Amen. Mina najiuliza nasema hilo linawezekanaje? Ukisoma Biblia zetu vizuri, Biblia inasema yes, Mungu aliwaambia wana wa Israel, utakapofika mwaka wa 6 katika nchi ninayowapeleka, mtalima mazao katika mashamba yenu, na hayo mashamba yenu, kutoka kwenye hayo mashamba mtavuna mazao ambayo yatawatosha mwaka wa 7, kwa sababu mwaka wa 7 ulikuwa ni mwaka wa pumziko, ni mwaka wa rest, ni mwaka wa jubilee ambao Mungu aliagiza kwamba watu hawa mwaka huo wa 7 au siku hiyo ya 7 wasifanye kazi. Kwa hiyo kwa kuwa nature yao ilikuwa ni ukulima, na kwa sababu ya nature yao ya ukulima, Mungu aliwaambia mwaka wa 7 mtavuna, mwaka wa 6 mtavuna mavuno kwenye mashamba yale aliyomliozoea kuvuna miaka yote, ila mwaka wa 6 kuna kitu cha ajabu kitatokea huko shambani. Ni shamba lile lile la eka moja ambalo mmezoea kutoa gunia 10 za mahindi au za mpunga, lakini ukifika mwaka wa 6, yes, mtavuna mavuno ambayo yatatosha nyinyi kula, yes, mwaka huo wa 6, yes, mavuno hayo hayo mtakula mwaka wa 7, yes, na mavuno hayo hayo mtakula mwaka wa 8 ambao mtakuwa mkirudi shambani, yes, kwa sababu ndio mnarudi shambani. Hamwezi kusema mna stock ya kula. Yes. Kwa sababu mwaka jana mkulima. Yes. Kwa mwaka huu mtategemea mwaka ule wa 6. Do you understand what I'm saying? Amen. Sasa nataka nikufikirishe kitu kidogo. Mungu huyu haya aliyokuwa anaongea, anaongea katikati ya wanadamu wa kawaida ambao wamekoma kula mana. Aliwaambia kwa sasa hivi nyinyi mnaingia nchi ya ahadi. Kwenye hiyo nchi ya ahadi you have to strategize on how to get your bread. Manna is good, but manna is not lasting. Manna is good, but manna cannot be stored. Manna is good, but manna is not generational. Yes. Manna ya jangwani sio generational. Kwa hiyo watoto wako hawawezi kuja kurithi manna. That's why we try to help people of God. Miracles are good. We perform miracle and I perform them like crazy and we will perform. Yes. But can I tell you something? Yes. Miracle ambazo ndio tumuombe Mungu 2024 ni miracles ambazo we call them generational miracles. Because if you receive a miracle in the desert land, ukipokea muujiza wa kula mana jangwani na kula kware, mana ina maelekezo yake. Yes. This is why most Christians are poor.
kwa sababu walipata kazi za kimiujiza, walipata maisha ya kimiujiza, but they were never prepared to create structures that will make those things to sustain through generations. Yes. Kolito brandi akada. Wiki hii. Amen. Tutafundana. Amen. Tusikae katika Mungu na kuonekana kama mamaamuma. Wale wako tunaoamini Mungu maeneo mengine tumekuwa mistaken na machizi. Tumeonekana kama wapumbavu. That's why kama reasonable people wanashindwa kuingia kanisani. Wanashindwa kuamini maombi tunayoyaomba. My dream is this. Ya kwamba ifike saa every reasonable person yupo kwenye mkutano wa injili amenyanyua mikono na maabudu Bwana. Amen. Why? Kwa sababu reasonable people, they do not understand anything but results. Yes. Ndio maana reasonable person ukimpeleka kwa mganga, midhali mganga anaweza kutoa matokeo, yuko tayari kwenda. Lakini hayuko tayari kukaa katika logistics za church, kwa sababu naona kama church ni story, hamna mechanism ya kuonyesha matokeo. Ningumu sana kumshauri mtu ambaye anaona kabisa anaibiwa biashara, halafu mganga anamwambia huyo mtu tunamuondoa dakika 0, halafu kanisani anamwambia tu samehe, lakini hakuna means ya kunisaidia sasa how do I protect my business isiwe stolen. Yes. Sawa na samehe, but how do I make my business survive? So I have come this year to you to balance the natural and the supernatural. Yes. To bring the result that will last through generations. Amen. Watoto wetu wataziona nyumba ambazo tumejenga. Yes. Kwa sababu ya akili ambayo Mungu alitupa. Amen. Utakuwa na cha kumhadisia mwanao, utamwambia mwaka ule 2024 kuna idea Jehovah alinipa. Amen. Now this idea brought this house. Yes. So it's good to ask God for a miracle. Miracles are real and I told you we have to perform them. Lakini ukiishi kwa ajili ya ku solve immediate need, immediate problem, huna tofauti na mtu ambaye yuko jangwani anahitaji kula. Na jangwani Mungu atoagi chakula cha generation kwa sababu jangwa sipo mahali aliposema mtakaa. One of the reason kwa nini Mungu alihakikisha mana haikai kesho yake, alikuwa anaondolea wana wa Israeli mentality ya ku save in the desert. In the desert we don't save because that is not our destiny. Yes. We only save in the promised land because in the promised land is our destiny. Yes. Anywhere you are now ambapo unapitia challenge, unapitia hali ya ujangwa, hali ya ukame kiasi kwamba uone vitu vikieleweka, listen to me, God will give you a miracle. Yes. But that miracle is not your destiny. Yes. Nah, you didn't understand what I'm saying. There is a promised land ambayo Mungu amekwambia you will go. Iko huko ndani, kuna vision unaiona, ila kwa sasa you need something to sustain you. Ule na watoto mnywe mvuke kipindi kabla hujaingia kwenye yale maono Mungu aliyokuonyesha. I don't know if you're getting the picture now. Yes. Na nacho kusema, kuna ile hali ya kwamba sina kazi, nipate kazi angalau nilipe kodi kwa sasa hivi nisiaibike, wakati naelekea maono ninayoyaona, mapicha picha yangu makubwa. You get what I'm saying? Yes. Challenge tulionayo ni kwamba kazi ya kulipia kodi part time sisi tumegeuza kuwa ndio vision. Mana was not there to stay for the next day. Why? Because in the desert, jangwani sio hatma. Ngio kile ninakwambia, jangwa sio hatma. Sasa understand. Hii ndio inayotokea kwa dada zangu na kaka zangu. Dada, umekutana na mkaka ambaye Mungu alimpitisha kwako ili akusaidie kipindi fulani cha maisha. You understand what I'm saying? Yes. And then wewe ukadondoshia love hapo. Ukasema kwa sababu huyu anaonekana amenipenda, labda unisikie. Anataka kuiponya mioyo ya watu hapa. Kwa sababu huyu amenipenda,
Kwa hiyo nitampa nadhiri yangu, unaoana naye unafunga ndoa na mana ambayo kesho haipo. Biblia inasema hivi, Mungu alitoa agizo, alisema hivi, mana zisihifadhiwe, kesho yake mana inaoza. Mwai kuona ile hatari ambayo tunakuaga nayo, hasa sisi vijana ambao tunampenda Mungu. Uko chuoni for instance, and then unapata mdada unamsaidia katika habari yake ya wokovu, and then unafikiri kwamba hapa ndiyo pana nchi ya ahadi, kumbe ni mana ambayo it is there only for a time. I want to ask you, watu uliojizungushia ni mana au ni maziwa na asali? Be careful when people are coming to your life as manna and you mistake them as milk and honey. Kalibaro de baguji za barose peleda kati ya pele. Kuna hatari Yusufu ukafika kwa mke wa Potifa, kwenye nyumba ya Potifa, na kwa sababu Potifa anaonekana kukuamini na yote aliyokuwa nayo, alafu anasema Mungu wa babangu amenipa kazi hapa kwa Potifa, nimeaminiwa na kila kitu. Brother, that's not your destiny. Yes. Na ukikamda mrefu hapo litatokea zengwe ambalo hautaamini, utapsingiziwa kesi ya kubaka. Yusufu akaenda gerezani na kesi ya kubaka. Kilichomsaidia Yusufu ni hiki, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kiingereza nasema faith is the evidence of the things hoped for. Kwa hiyo alipokuwa gerezani, badala ya kukana uchungu wa kutoka kwenye nyumba ya Potifa, kwa sababu angeweza kusema hivi, Mungu ameniacha, Mungu kama angekuwa ni msaada wangu angenitetea, angeingilia kati hii kesi, angenyanyulia lawyer, evidence mbona zipo, hata kama amekamata koti langu, lakini mimi sijamgusa chochote, mbona wasimfanyie uchunguzi na kujua kama yule mtu nilala naye au sikulala naye? Angeendelea kulalamika, lakini Yusufu hakulalamika, akasema hivi, midhali Bwana bado yuko nami. Maana Biblia inaandika hivyo, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu hata gerezani. Midhali Bwana yuko nami. Yusufu akalifungua jicho lake alipotabiri, alipotafsiri ndoto na kuwaona wale wafanyakazi wawili wa mfalme, mmoja atakaye nyongwa na mmoja ambaye hakunyongwa. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Akamwambia yule ambaye alitakiwa kwenda kumnywesha mfalme, akamwambia ukifika kwa mfalme unitaje. Faith is the hope, is the evidence of the things hoped for. Kwa nini unataka utajwe wakati umeingizwa huku kwa kesi ambayo hakuna possibility ya kutoka? Yusufu alikuwa yuko ndani ya gereza wakati akijiona nje ya gereza. So yes, anaweza akawa mtu ndani ya gereza lakini akaishi kama mtu ambaye yuko nje ya gereza. To the extent asubuhi alipokwenda kuwaona wafungwa wenzie, aliwakuta wamefadhaika. Yeye na yeye yuko gerezani, akawauliza, mbona hamna raha? In other words, niko gerezani but I'm happy. Yes. Sababu kwa nini Yusufu una raha? Because gereza sio sehemu yangu. I know my God will show up. Atanitoa na kunipeleka nikakae na mfalme. Yes. Yusufu unatuliza, kwa nini tunafadhaika? Hauoni tuko gerezani? Don't you see we are in desert? We are in the prison. Don't you see? Hauoni tuko gerezani? Kukaa tu gerezani inatosha kabisa sisi kufadhaika. Anambia, no, tell me. Una shida gani? Aza tuko na ndoto tumeota. Aza niadisheni mimi hizo ndoto. Kuwepo gerezani hakufichi kipawa chako. Yes. Gereza haliui kipawa. Gereza haliui kipawa. Gereza haliui kipawa. Vifungo unavyojiona uko navyo havijaua hicho kipawa. Amen. Hallelujah. Amen. Addiction unazojiona uko nazo hazijaua hicho kipawa. Amen. Mambo nayo struggle nayo bado kitabia hayajaua hicho kipawa. Amen. Jione nje ya gereza. Yes. And believe one day this gift will be into manifestation. Hallelujah. We are charging up for the year 2024. Yes. Tunajijaza na kujiwekezea hali ya rohoni. Tunawekeza mambo ya rohoni kwa ajili ya mwaka 2024, so that we may not faint. Mwaka 2024 tuone tukizaa mambo yatakayodumu kwa ajili ya vizazi vyetu vinavyokuja. Amen. Paka dakika hii kuna mtu yote ameelewa nazungumza kitu gani? Ngeukie jirani yako muulize, hapo unapofanya kazi za hizi,
ni mana au ni maziwa na asali? Maana wengine tulipelekwa kwenye mana tukaridhika, tukaridhika kwamba Bwana amenikumbuka, ameniletea chakula jangwani, and then tukaridhika. Yes. Tukaridhika. While God is calling you into the country that flows milk and honey, where are you now? What position are you in? Kama umekana kadada kauliza, yule kaka ni man. Hallelujah. Amen. Sasa hilo unabaki nalo wewe. Hallelujah. Nia yangu ni kukusaidia tu leo kwamba kwa jina la Yesu. Yes. Mungu akufungue kuingia katika njia yako ya ahadi. Amen. So tuna hatari ya kwamba Mungu anapotupeleka, anapotupitisha na kutuokotesha mana, sisi tukazi mistake mana na mahali ambapo tunapata tukio kukaa. Sifa ya kwanza ya mana, it doesn't last. It is not generational. So if you want to know if it is mana or not, it doesn't cater the next generation. Watu wote wasio iwaza future, marafiki wasio waza kuwekeza pamoja kwa ajili ya kesho, those people, be careful with them, because those people are just mana to you. Shauri kuwa na marafiki ambao wanataka kula na kuondoka around you. They are not there to invest for tomorrow. They are not there to work on the work ya kesho. Wenye wanachowaza, nimekutana na huyu pa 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 pa. Mwae kuona wale watu ambao wanapata partnership na mtu kwenye biashara, let's say, na kitu pekee anachokiwaza, ampige mtu haraka haraka, achukue mzigo wote aondoke nao. Just to eat now, now, now. I want to eat now, now. They don't invest in the relationship of tomorrow. Yes. Those are dangerous people. Those are manna in the desert. They are very helpful. Understand? How watu ni very helpful. Now you can mistake them and invest all you can and all your legacy and thinking he's here or she's here to stay. Kumbe she's just a manna in the desert. Be careful who is surrounding your life. Watu uliojiwekezea kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, people that you're working with, who are they? Are they manna or milk and honey? Watu wengi leo wanalia makazini, wanalia maofisini, wanalia kwenye mahusiano, wanalia kwenye biashara, wanalia kwenye familia, wanalia kwa sababu people came in their life and the only thing they did, they were very helpful but for a time hawakuwa na generational mindset. They never thought of tomorrow. They wanted to eat now. I pray, yes, that this year, amen, may your eyes be open. Amen. Mungu ayafungue macho yako. Amen. Mkono wako ushikamane na mtu ambaye anaiwaza kesho pia. Amen. Sasa nitapita hapo sana kesho. Nitakaa sana hapo na kukuchambulia na wewe mwenyewe utaona kabisa. Mama Jenny, ile ni mama. Utachambua. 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 I was studying today the story of two people in the Bible who were very close to David. Very close. Mmoja aliitwa Ahithophel na mwingine akaitwa Absalom. Absalom was the blood son, the first son of David, ambaye kwa haraka haraka we expected him to be the heir of the kingdom of David. That was Absalom. And there was another man called Ahithophel. Ahithophel, hiyo story za hao jamaa wako kwenye kuanzia kwenye Samuel wa pili pale 12, una jump in kwenye 15 and then you jump in kwenye 16 na 17 ndio Ahithophel anakufa. Now you, when you read that story, it's very interesting, where the son
want to betray his father by the help of the best friend of his father. Because Ahithophel alikuwa ni mtu wa karibu sana na Daudi kiasi kwamba Ahithophel alikuwa ni mtu wa kumfungukia Daudi mambo yote, na Biblia inasema hivi, Ahithophel alikuwa ni mtu alikuwa amejaa hekima na akili to the extent alikuwa akitoa wazo lake huyo jamaa, Biblia inasema ni kama Mungu anaongea. Yaani Ahithophel akwambia hivi, ingia kulia, ingia kushoto, tokea pale. Iko hivyo hivyo, ukipindua umekosea. And then in the days of old age, David akiwa anaonekana hana tumaini la kesho, generational, mtoto wake anamwangalia, anaona kama mzee anachelewa kufa, mzee anachelewa kugawa urithi. So you know what they did? Absalom akaingiwa na tamaa ya kutaka kutake over from his father. There is somewhere I'm going. Tomorrow I'm gonna go more deep. You will heal your family. Amen. Mungu atakutumia wewe kuiponya familia yako. Amen. Kuponya watu wa kwenu. Amen. Uchumi hautapeperuka kwenye mikono yako. Amen. Baraka tutakayoiacha kwenye kongamano hili kesho tutaiona kwa jina la Yesu. Amen. Sema Mungu. Mungu. I am set for generational blessing. I am set for generational blessing. Sema tena, I am set for generational blessing. I am set for generational blessing. Mara nyingi tumesikiaga tu laana za ukoo, laana za vizazi. Lakini pia there is a blessing of generation. Yes. If we don't know how to walk in them, we lose. Na sisi tumefundishwa za kupiga piga na mapepo kuliko kutumia wisdom on how to reserve for the future. Na tapatapa leo maeneo mengi ili kukutengenezea tu kesho what you should expect. Narudia tena, kesho nitaenda in a sequence and series. Hallelujah. But today nakudokolea tu yaliyo mbele yetu ili uone nini cha kutarajia, na kama mtu na mtu wa kuomba hata usiku kesho, usiku wa leo, muombe Mungu kwamba liweko neno ambalo litakudondoshea ni nini ufanye kitakachofanya ionekane baraka ya kudumu vizazi na vizazi. Kampuni la Toyota, I believe, kama si 1833 basi ni 1933 limezinduliwa, na mpaka leo kampuni la Toyota linazalisha magari. Haya majina yote ya Toyota unasikia, si Toyota Ipsum, Toyota si Vanguard, si Toyota nini nini, hivi haya majina yote ya Toyota haya unayosikia ni majina ya vitukuu ya wajukuu. One man established one thing, alafu wajukuu zake wanakuja wanaishi kutokea hapo. They are just adding up the shapes of the car, but the man formulate all the structure. Kilichofanya wana wa Israel watawaliwe Misri, kilichofanya wafanywe watumwa, si kwa sababu walikuwa hawana uwezo. Biblia inaandika na sasa hivi, Farao akasema, Farao akawaambia walinzi wake na watu wake wa karibu, akasema watu hawa ni wengi na wanazaliana kuliko sisi na wana nguvu. Tusipowatenda kwa akili, watu hawa watakula nchi yetu na watatupindua, wataingia kwenye nchi yetu, watatutawala. Anaongea juu ya wana wa Israeli. Farao akasema hivi, basi na tuwatende kwa akili. Hajasema tuwatende kiroho. Farao hakuwa na pepo hata moja aliowatenda nalo wana wa Israeli. Na wana wa Israeli walikuwa na Mungu katikati yao. Kumbuka baba yao anatajwa kwenye watu watatu wanaomiliki Mungu. Anasema ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa wana wa Israeli wameingia Misri na Mungu katikati yao. Wameingia Misri na Mungu katikati yao. Lakini Farao anasema hivi, tuwatende kwa akili. Wana Mungu ila sisi tuna akili. Wao wana Mungu yuko katikati yao, ila wapagani wana akili. Alafu tunashangaa kwa nini sisi wenye Mungu hatuna vitu tunavyozalisha vya maana, alafu wapagani wanazalisha makampuni ya maana kiasi kwamba sisi wenye Mungu tunaomba miujiza ili tupate kazi kwenye ofisi za watu wenye akili. Kaloshe bere divale katosh. I pray in the name of Jesus. Amen. Mwaka 2024 tutazalisha kazi za maana. Amen. Sema ajira zitatoka ndani yangu. Ajira zitatoka. Sema kwa sauti kubwa, ajira zitatoka ndani yangu. Ajira zitatoka ndani yangu. I don't
care kama umeajiriwa au hujaajiriwa, nasema hivi, hata kama umeajiriwa, kuna kitu kingine utaanzisha mahali utaajiri wengine kwa jina la Yesu. Amen. Farao anasema tuatende kwa akili. Watu wenye Mungu katikati yao. Nyinyi mnaabudu nyoka. Farao analijoka tu. Ila akusema nyoka ingia wafunge. Aisema tuatende kwa akili. Usisahau Farao alikuwa na waganga wake. Usisahau alikuwa na wasoma nyota wake. Usisahau alikuwa na watu wake wenye hekima. Lakini kwenye swala la kuwaweza wana wa Israeli hakusema tuwafanye chochote. Aisema tuatende kwa akili. Hawa watu wana Mungu katikati yao, lakini maisha yao hayana structure. Hayana viongozi. Wameingia tu Misri kama familia za watu 12. No one is uniting them. Hakuna anayewaleta pamoja, hakuna anayewazungumzisha pamoja. Ndio maana kitu cha kwanza Mungu alipomtuma Musa aende Misri kuwatoa wana wa Israeli, Musa kwa taarifa yako hakuanzia nyumbani kwa Farao. Musa, Mungu alimwambia hivi, nenda kawaambia wana wa Israeli, nimekuja, Mungu wa baba zenu amenituma. Why? Because these people are disorganized. So call their elders, organize them first so that they can have one language, so that we together they can say Mungu anataka kututoa. Kwa sababu naelewa anachokufundisha. Yes. Naelewa anachokusema. We have powerful God, but we have unorganized thoughts. Very powerful God, very powerful God, but an unorganized idea. We have ideas, but they are very not organized. We have very powerful God, but very unorganized businesses. We have very powerful God, but very unorganized marriages. We have very powerful God, but very unorganized relationships. We are not organized. So, Mungu hana mahali pa kuchannel nguvu yake. Yani sisi tumeparaganyuka. Mgeukeni hapo mwambie tumeparaganyuka. Hata tukiamsha saa hizi za vipi? Anza kuomba haja za moyo wako. Wengi agenda tunazikutaka kanisani. Wengi agenda za maombi tunazikuta kwenye kongamano la mwalimu Kaseke. Wengi agenda za maombi tunazikuta kwenye kongamano la Pastor Tony. Yaani naenda kwenye kongamano, najijua nina uhitaji, najiona nina uhitaji, lakini kwa kweli nikiulizwa prayer point zangu ni zipi? Sina. Atakachosema mchungaji tuombee pale. Papo hapo. Nimeanza kukuzungumzisha mana. Nimetoka kwenye mana, nimekuja saa hizi kwenye akili na unorganized thoughts. Kuna mtu ameelewa ninachokisema? Mmeelewa jinsi kesho ilivyojaa mambo mengi? So please tomorrow I welcome you here very early. Ili kwa neema ya Mungu at least by saa 11, tukichelewa sana saa 11, niwe nimesimama juu ili angalau nitumie masaa mawili consecutive kulidadavua neno. Na kuambia hivi, nitakuwa nikifundisha, mapepo yanawaachia watu. Amen. Kwa sababu akili ya kwanza ya mlozi, mlozi hasa, Biblia inasema hivi, enyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Kwa tunamjuaje mtu aliyelogwa? Tunamjua mtu aliyelogwa kwa kutokuwa na akili. Paulo akusema enyi wa Galatia msio na hela. No? Hela wanazo. Ila ambacho hawana hawa jamani nini? Anauliza sasa ni nani aliyewaloga, kwa sababu najua wakiwalogaga nyinyi wanaondoa nini? Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu mwaka huu akurudishie akili. Amen. Nasema mwaka huu Mungu akurudishie akili. Amen. Asante Yesu, tumekutana mwanzoni kabisa, bado mwaka ni mbichi sana huu. Yes. Bado mwaka ni mbichi sana huu. You can do something this year. Yes. And your life can take another shape. Amen. Say, I will never be the same this year. I will never be the same this year. Anasema Farao ana nguvu kuliko sisi. Yes. Hebu soma kale kamstari. Ni Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7. Eh baba. Kutoka sura ya kwanza? Yes. Kuanzia mstari wa 7. Yes. Msikilize Farao anazungumza. Wana na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Nasikia? Yes. Rudia tena huo mstari. Please everybody listen to this. It's very very funny. Najua kinachonisumbuaga mimi ni hiki.
tuna tiana moyo kwamba wainjilisti waende wakahubiri injili, watumishi wa Mungu wahubiri injili, watu waokoke, ili tuonekane wengi tuliokoka. Na nikwambie hivi, wingi wa watu ndio unatupa sisi possibility ya kumtoa mfalme katikati yetu, asikia na afahamu. Yes. So sasa kama tutakuwa wengi tunaomjua Mungu, yes, na hatuna akili, tutakuwa wengi kama human resources tu ya wapagani. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Lakini hawa watu wakiwa wengi alafu hawana akili, ni aibu ya mfalme. Rudia tena mstari baba. Nataka kila mtu asome. Soma kama una Biblia, kama hauna igilizia kwa jirani yako. Kutoka soma, sura. Soma hiyo mstari. Hiyo mstari maningi watu isomagi. Soma mtu wa Mungu, nimalizie hapo uende nyumbani ukale pilipili hoho. Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7. Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Walikuwa na nini? Unasikia anachokisema? Walikuwa na nini hawa? Na uzazi sana. Wa jamaa wa kuaga matasa walikuwa wanazaana. Yes. Sasa uzazi sana lidadavue kwa jicho hili pia. Kwamba wana wa Mungu katika nchi wana uzazi sana. Watu wanakimbilia kwa Yesu. Wachungaji wanazaa sana. Labda mtumishi ana huduma inazaa sana. Unakuwa na wingi wa watu wanazaa sana. Lakini unakuwa na wingi wa watu alafu hao watu wamejaa kwenye crusade. Wako watu zaidi ya 10,000. Ila tatizo la hao watu, Biblia inasema hawana ni. So it's good to have a lot of people in the kingdom of God. Yes. Tumetumwa kuvuna nafsi. But it's much better if we'll train our people to be smart. All right. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Sema tena walikuwa na uzazi sana. Walikuwa na uzazi sana. Sema tena walikuwa na uzazi sana. Walikuwa na uzazi sana. Haya, hapo hapo tena. Uzazi sana maana yake wewe kila ukishika kitu kinaitika. Kila ukishika kinazaa. Kila ukishika kitu kinazaa. Yani you are just blessed. Yes. But disorganized. Ndiyo maana kuna cases tunazo hapa katikati yetu. Sijui kama wenzangu mmeshakutana nazo, labda nyinyi si wachungaji, lakini mimi katika uchungaji wangu nimeshakutana nazo kesi nyingi. Hata leo asubuhi nimekutana nayo mmoja na mchana. Mtu ananiambia hivi, mchungaji, sijui ni kwa nini. Mimi hela napata, lakini hela haikai. Hamnaga kitu kinasema hela haikai. Hamnaga kitu kinaitwa hela haikai. Hamnaga. Na kukatalia every money. Sikiza, principle of the bank. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha banking and finance cha United States of America. Wakaelezea the history of dollar na vitu vingine. Katikati ya kusema hapo wakasema hivi, always follow the money. There is no money that is lost. Money is traceable. Ndio maana tuna watu wanaitwa auditors, that they can audit and tell where is this money. They can question. They can put queries. Hakunaga pesa inapotea. Hello. Amen. Ngiokieni nakwambia hakunaga pesa inapotea. Hapo lazima niongee kichaga kidogo. Hakunaga pesa inapotea. Mimi yako hakunaga pesa inapotea. Hizo mchukaji, kwa kweli mimi pesa napata, lakini kwa kweli sioni. Kia nikipata sioni. Kia nikipata listen to me my friend. Maswali yako yote ya kupoteza hela na yajibu kesho. Jibu la kwanza, disorganized. You are very disorganized. You are disorganized. So ni rahisi kuwasema watu wengine. Umewahi kusikia watu wanasemaga hivi? Tunaendaga makanisa, mnaenda makanisani huko, mnawachangia wachungaji, wachungaji wanakuwa matajiri, afu nyinyi mnakuwa maskini. Understand me. The difference between the pastor and you is organization. So tomorrow I'll talk about discipline of money. Yes. I'll talk about discipline of relationships. Yes. How we walk into this. Ndio maana nikwambia we charge up for the 2024. Tusirudie makosa tuliyofanya miaka iliyopita. Ili mwaka huu uione hela unayoitafuta kwa jasho. Amen. Hamna chuma ulete, hamna. I tell you. Mungu anao mfumo wa kiroho wa kutunza hela za watoto wake. Anao.
Si ameandika kwenye Biblia yake, leteni zaka kamili galani mwa Bwana ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa hivi nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Sasa mwingine sasa hivi pastor mimi fungu la 10 natoa lakini bado hela sioni, then something is wrong with you, not God. Yes. Ndio kile ninakwambia, how are you? Walikuwa na uzazi sana. So whatever they touch, these guys are producing. They are producing. I have 5 minutes to go. Let's go. Na kuongezeka mno. Sema wanaongezeka. Wanaongezeka. Mwambie yako hata wewe unaongezeka sana. Na kuzidi kuwa wengi katika idadi yao kama watu, lakini pia katika mali zao. And then listen your recommendation ya mwisho, huyu jamali wafanyia sensa. Anasema nchi yote imejawa na wao. Nchi yote imejawa na wao. Kwa maana yake hata wangeamua wao tu kama wao kunyanyua mtu mmoja awe rais, alafu akachukua na wale watu wengine waliowakuta kwenye ile nchi, wakasema vitupige kura, mtu ambaye angeshinda ni wa wapi? Wao. But why these people are not organized? Angalia kuanzia wajumbe, kuanzia madiwani kwenye serikali za mtaa, wote hamna hata mmoja anayemwamini Mungu. Halafu tunatarajia maendeleo yatokee kwenye hewa. Mwisho wa siku, baada ya serikali kuu kupanga budget, baada ya bunge kupanga budget, zile hela zinakuwa disintegrated, zinaanza kushushwa huku chini. Hasa huku chini ziko akili za kichawi, akili za kishirikina. Tumeviachia vibabu ambao vinaloga kule chini ndio viongoze mitaa, ndio madiwani kule. Wako wapi hao watu wenye akili ya Mungu? Vijana wetu wenye akili ya Mungu, wenye akili za maendeleo za kuendeleza mitaa yao, ili hela zinaposhushwa kwenye mitaa zianze kupangwa kwa namna ya watoto waliosoma. Wako wapi vijana wetu ambao tumewapeleka kusoma mipango Dodoma, wagombanie basi ya udiwani, ili angalau hata hizi hela zinaposhuka huku chini wajue namna ya kupanga mitaa ikaeje? Yes. Yote tumewaachia watu wasio na hofu ya Mungu, wasio na Mungu, ambao wanaamini wameshinda udiwani kwa sababu wameroga kwa karumanzia. Huyu mtu huwezi kumwambia akili ya maendeleo akaelewa, kwa sababu anaamini hivi, next time ikija uchaguzi tena sihitaji kuproviwa kwa maendeleo nitakayoonyesha, nahitaji kuproviwa kwa uchawi nitakaokuwa nao. Nao nchi inajengwa, nchi inachagua viongozi wake kulingana na nani ana uchawi mkubwa kuliko mwingine. Pumbavu kabisa, badala ya kwamba nchi iwapime watu kwa nini wamezalisha. Saa hizi hata viongozi na wenyewe wanapimwa kwa nani anatoa mkwanja mrefu, nani analoga sana. That's our country. Tapiga kelele we, hata tukiwaletea katiba mpya hapa, kwa akili hizi zisizobadilika, kwa akili zinazoamini rushwa ndio naweka kiongozi. Sawa, tufanye katiba mpya, ndio tunachokihitaji kwa sasa. Lakini kama watu wetu hawajafunguliwa akili, niamini mimi, hata tungechukua katiba United States of America tuwe nayo hapa. So injili yangu ambayo nimekuja nayo Dodoma safari hii ni pana kidogo, na kwa kweli nitakukwaza. Kwa hiyo unakuja kabisa ukijua pastor atanisema. Lakini kukwaza kwangu ni kukufanya wewe na kizazi chako muwe na maisha yanayoeleweka siku zinazokuja. Amen. I will be very hard on you from tomorrow. Very hard on you. Ili watoto wako wasije wakakulaumu miaka ijayo. Yes. Ili wazazi wako wasije wakasema tulizaa watoto gani hili? Hamna chochote ninachoonyesha. Hawa watu ni wengi katika nchi. Yes. Wanazaa sana. Lakini sikiliza akili za Farao. How do you make them slave? Yes. It is the same thing kwa wazee wetu Afrika kipindi kile. We were more than the whites. How could we make slave? Tulikuwa ni si watumwa. Yaani askari anayetuongoza yuko mbele, mmoja anakaa katikati na mwingine anakaa nyuma. Hapa wote, umsururu wote ni vibeba vipande vya watu ambavyo vingeweza kusema oya tunaanza na huyu katikati. Kiangalia haraka haraka unaongea kama Paulo.
enyi wa Galatia, msiona akili? Ni nani aliyewaroga? Maana unajua ukichunguza ile slave trade, unaona kabisa that was witchcraft. That was witchcraft. How could the long line of more than 1,000 people guarded by only 3 soldiers, brother? Well, strong guys, vipande vya watu vilikuwa viendi gym lakini vina nguvu, and yet are taken to slavery. Mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Nimemwambia Mungu nitatumia akili yote ulionipa. Yes. Na niwaambia akili ni jambo la kiroho. Akili sio jambo la kimwili. Akili ni jambo la kiroho, ndio maana linalogwa. Kwa sababu ni kitu cha rohoni, kinalogeka. Nitakuonyesha kesho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Farao akasemaje? Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Mfalme asiyemjua nani? Yusufu. For the only reason wale watu walikuwa wako salama kwenye uso wa nchi, because there was a king who knows Joseph. Kwa hiyo walifahamika au walitambulika kwa sababu ya mtu mmoja. Yusufu alipokufa, hawakuwa tena na mtu mwingine ikulu anayewataja. So they didn't need all of them to go to the palace. They just needed one guy bright to be there. Hawakuwa gani tena. Mungu akufanye wewe kwa Yusufu wa familia yako. Amen. Sema Mungu kanifanye kwa Yusufu wa nchi yangu. Mungu kanifanye kwa Yusufu wa nchi yangu. Yusufu wa familia yangu. Yusufu wa familia yangu. Yusufu wa ukoo wangu. Yusufu wa ukoo wangu. Kwa mimi ukoo wangu usikae kwenye utumwa. Generational. You think about other people. You go beyond from thinking of yourself. Hallelujah. Amen. Akainuka mfalme asiyemjua Yusufu. Then what happened? Asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake. Akawaambia watu wake. Angalieni watu wana nguvu, wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Akawaambia? Akawaambia watu wake. Uh-huh. Angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi. Watu wa wana wa Israeli ni wengi. Tena wana nguvu kuliko sisi. Tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili. Haya na tuwatendee kwa akili. Wasije wakaongezeka, tena ikitokea vita, wao na wao wasije wakashikamana na adui zetu wakapigana nasi na kutoka katika nchi hii. See, the man was futuristic. Very futuristic. He never thought of them now. I said, what if the war break out here? Itokee vita ghafla. How jamaa? The man was thinking ahead. But them walikuwa nawaza kuzaliana. Naanza kuzaliana. Vitoto vinapandana hivi. Mwezi kuzaliana kama hamna zinaa. Kulikuwa nawaza kula maisha tu. Walikuwa nawaza kupari. Na hawezi kuzini kama hujashiba. Hallelujah. Amen. Ngono goes hand in hand with food. Yes. You have to be filled in the stomach. Hallelujah. Amen. To be better anywhere you want to be. So hawa jamaa walishiba, waliposhiba wakaenda kuzaliana. Wakati wenzao wana plan future. Na wakati wana plan future, hawakuplani tu future yao, waliplani future ya adui zao pia. So wao wako ndani ya uso wa nchi. Watu wanawaplania future and they are not aware. Wenye wakubize, wanakula na kuzaa. Who is planning for your future? And where are you wakati wengine wanapanga kwa ajili ya future yako? Are you aware kama kuna watu wanapanga kwa ajili ya future yako? Huwa nasemaga hapa mara nyingi. Kwa mfano, ninaamini ile bunge la sasa hivi ndio linaelekea kwenye bunge la budget. Ndio bunge la mwisho hili, si ndio? Naelekea mwishoni huko. Yes. Au la mwisho ni mwakani. Whatever it is, I'm not a politician, but whatever it is, these guys that are in the parliament, waheshimiwa wabunge hao walioko ndani ya bunge hili, mle ndani wanazungumza kuhusu hela za Watanzania. My question is this: how many of us can think about that money? Walokole
watu mnaoomba. How many of you are channeling prayers towards the budget of the country? How many of us are interested with that money? Je, zitaendelea kutajwa budget za ujenzi mpaka lini? Na budget za ujenzi zote ni makampuni ya nje yanayokula ile. Pastor, wakati mwingine wazao wanatukatalia. That's why we pray. That's why we have supernatural power. Nisikize nikwambie. Yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mwaka huu 2024. Amen. Kama zitatokea tenda za maana za serikali. Yes. You have to be part of it in Jesus' name. Amen. Yani huko Dodoma hapa budget inapangwa pale. And then you are not aware. Yani hela zote zinaondoka Dodoma shwa. Of course sio kwamba wakipanga budget ndio mzigo unakuwa mle ndani. Yani inakuja ni makaratasi yote zinazungumzwa budget zote. And then you are an engineer. And then the money goes out from here. Goes to Turkey. Tumetendwa kwa akili. Something is wrong somewhere. And I'm here to fix that. Amen. In Jesus' name. Amen. Narudia tena. Mana haifadhiwi kwenye friji. Mgeukie nakwambia mana haifadhiwi kwenye friji. Sio chakula cha kesho. Mwambie na sio chakula cha kesho. Mwambie jana kuna mana sio chakula cha kesho. So watu wa Mungu, nimekuja kuambia, tunaposema we are charging up for 2024. Yes. We don't just charge spiritual power by prayer. We charge our brains too. Yes. Kama Mungu kwa neema yake atufunulie, tuone nini cha kufanya. Yusufu yuko gerezani, anaamini analojibu. Anaamini anacho cha kumsaidia mfalme. To the extent, na hii sasa ndio nitakaa nayo. Hii nitazungumza siku mbili za mwisho, Alhamisi na Ijumaa, kuhusu ndoto aliyoyota Farao. Huyu Farao aliyemjua Yusufu, kuna ndoto aliyota. Aliyota ngombe saba walionona. Halafu akaja akaota ngombe saba wenye njaa. Akaja akaota masuke saba yaliyojaa. Akaja akaota tena masuke saba yaliyokonda. Anasema masuke saba yaliyokonda yakameza masuke saba yalionona. Alafu akasema tena hivi, ngombe saba waliokonda wakameza ngombe saba walionona. Farao akakosa jibu, wachawi na waganga wakakosa majibu. Nisikizeni niwaambie watu wa Mungu. Siku hizi nne Mungu atatupa akili. Yes. Ambazo vitatokea vimeo kwenye ofisi zetu. Yes. Walioingia kwenye zile ofisi kichawi na kishirikina. Yes. Watakosa majibu. Tutatafutwa sisi na ndio itakuwa ni promotion yetu. Amen. Even in the Bible, my sister. Walokole nisikilizeni. Nisikilizeni. Even in the Bible, people were not promoted by prayer. Even in the Bible, watu hawakupata promotion kwa kuombewa. Kina Daniel walisolve kimeo, mfalme akawaona, akawapandisha juu. Yusuf alisolve tatizo, mfalme akamuona, akampandisha juu. Sisi huku, we want pastors to pray for our certificates to get promotion. Mwaka huu. Yes. Siku hizi nne, moja ya kitu tutakachomuomba Mungu, amen, atupe hekima yenye majibu, actual answers kwenye taasisi zetu za kawaida. Amen. Actual answers. Yes. Let us go out there and write papers. Mungu atuzalishe akili humu, intelligence itoke. Yes. Tuandike papers ambazo kiwa presented namna hii. People should, ministers, wizards, ministries tutafute, wizards tutafute, bring answers on this area. Yes. Mtu wa Mungu, wewe uko Dodoma. Unajua maana ya kuwepo Dodoma? Ni kuwa lango la Samaria. Lango la Masamaria walikaa wakoma wakati nchi ina njaa.
akatabiri nabii Elisha akasema kesho kibaba kimoja cha unga kitauzwa kwa robo shekeli. The man fixed the inflation of the country by his mouth. Lakini asubuhi hakuingia sokoni Elisha. Asubuhi Elisha kuwaombea watu. No, ilibidi wapatikane wakoma wenye ujasiri wakwenda kwenye jeshi la Samaria. Wakawaza wakasema hivi, tusipoenda tutakufa na njaa. Tukienda wanaweza kutuua. Lakini what if wakatuonea huruma? Langoni mwa Samaria ndio kuna chakula. Wakachukua vyakula wakaviingiza nchini. Wakasema tukibaki navyo sisi itakuwa sio sawa. Generational mindset. Let's go. Tupeleke nchi nzima wakale chakula. Dakika ile ile inflation ya nchi ikakaa sawa. Why? Because the food was sold in a cheaper price. A lot of intelligence in the Bible, but we are just passing through. We are expecting Mungu atupe mana. Mana idumu. Mana idumu. Umepata kwa kakazi. Umeshaingia kwenye ofisi. What more can you do? What more can you do now? Sawa, Mungu amekufanyia muujiza, umepata kazi ya muujiza. Now, kuhusu promotion, you need another prayer for promotion? No. Deliver. Deliver. Yes. Bring answers. Let's take territories, guys. Wangapi wanafanya biashara ya nguo au chakula? Biashara tu. Tutaomba maombi. Mungu anakuletea wateja. Wakija kwenye biashara yako, you need another prayer again. Kwamba wakila chakula wakione kitamu. Then you have to be skillful from that moment. Yes. Wateja wakisha kuja, Mungu hausiki tena. It is out to you now. Mina shina nene mekaki vingine sana. Mungu ametuambia we should occupy. We advance to occupy. Yes. Yesu akawaambia wanafunzi wake, yule mfalme ambaye alipata ufalme aliyewaachia watumwa wake fedha, aliwaambia occupy till I come. Kiswahili chake anasema vifanyeni biashara hata nijapo. Is putting hands on work. What are we doing? Yusufu anamwambia Farao kutakuwa na majibu ya chakula miaka saba, lakini kutakuwa na miaka saba ya njaa. Nisikilize, kupata tafsiri ya miaka saba ya njaa na miaka saba ya shibe. Hello? Yes. Hii injili ya safarini ya watu wazima sana. Watu wazima mno. Watu ambao hawajakuwa bado wanalishwa na wazazi hawezi kuelewa haya. Nisikilize watu wazima wenzangu. Watu ambao mnajipambania maisha, nisikilize. Yes. Miaka tafsiri ya kupata kujua kwamba miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa. Kujua tu kwamba zile ng'ombe zilikuwa ni miaka. That is the gift from God. You need prayer. Lakini swala la kufanya miaka saba ya shibe idumu wakati wa miaka saba ya njaa, that was not prayer. That was needed a strategic plan. Yusufu akasema hivi, Farao na mtafute mtu mwenye akili atakayeweza kutunza chakula cha miaka saba. Sasa wewe ni Farao, umepewa tafsiri ya ndoto kwamba miaka saba ya shibe na miaka saba ya njaa. Unaanza kuambia watu wafunge, tufunge, tuzuie miaka saba ya njaa isije. No, kwa nini ufanya? Leo mlokole kutabiri hapa nikisema hivi, ninaona 2025 kutakuwa na njaa kali sana. You know what they will do? Kwa nini asiombe njaa izuilike? No, acha upumbavu. Mungu amkwambia hivi, miaka saba ya njaa inakuja ili ukipata miaka saba ya chakula saa hizi, save. Yes. That's why people are becoming richer and richer while the church is still in the church praying. Sisi tunakemea, tunazuia miaka saba ya njaa, tunazuia baba katika jina Yesu. Hebu leo kikundi cha wamama mtafunga. Nabii ametoa unabii, amesema miaka saba ya njaa inakuja. Tutafunga zile kama za PT, kila mwaka mmoja tutakuwa siku moja, kwa tutafunga saba kavu. So look at them. They are fasting 7 days. Wanasema hivi, miaka saba ya shibe,
katika miaka saba ya shibe, msikiliza Yusufu. Yusufu naye anaongozwa na roho. Msikiliza Yusufu anasema hivi, Farao atafute mtu. Nyinyi mmekaa mnasema hivi, tutafunga siku saba. Siku ya kwanza itaashiria mwaka mmoja wa njaa. Miaka saba ya shibe inapita kwenye maisha yetu. Tunakula, tunakunywa. We don't save, we don't plan for the future, we don't do anything. Kwani wewe ujiulize swali, siku zile ulipokuwa na hela, what did you do? Umefanya nini? Imekuwaje leo hii una bankrupts? Why are you down today? You once had a boyfriend who gave you money. Kwa ulipoachana naye, where are the money? Akili yako iko inawaza matungunyu huku. What did you do kwenye miaka saba ya shibe? What? Nisikilize. What did you do kwenye miaka saba ya shibe? Kipindi pesa zinapita kwenye maisha yenu kama familia, mlifanyaga nini? Mlifanya nini? Mlifanya nini kama familia? Unakumbuka hapa wengine wetu, baba zetu, they were so rich back in the days. So rich. Walikuwa naweza kugaia ndugu zao vyakula. Tulikuwa tunatunza kwenye familia zetu watu 10, 20. Mama zetu walikuwa wanatunza watu. We were so rich. But today, wale wale baba zetu, wale wale, wanalalamika. Mimi nikusomesha, lakini siku hizi unisaidii. No, sir. What did you do with your money? What did you do? Miaka saba ya shibe, ilipokuja, ulifanya nini? Liangalia kanisa la Mungu. Miaka saba ya shibe, lenyewe liko busy linaomba. Linashindana na wakati. Nisikilizeni. Oh, kwani Mungu hawezi kuepusha? Ndio argument za walokole wapumbavu. Nawaita wapumbavu. Upumbavu sio tu simtu wa Mungu. Upumbavu ni mtu asiye na maarifa. Argument za walokole wapumbavu utawasikia wakisema hivi, kama yeye kweli ni nabii angezuia. Acha upumbavu. Ndio maana nakuambia, nimekuambia ili nyinyi mtunze hela. Sasa fikiri, fikiri Farao angekuwa ni mchungaji mlokole. Anasali kempu Pentecost Church. Alafu Yusufu aje kama nabii, amwambie hivi, ninaona mbele yako kuna miaka saba ya shibe na kuna miaka saba ya njaa. Unajua Farao ambacho angesema? Unajua walokole wale ambao angesema? Mtumishi tufunge, tuombe. He, tuombe nini? Tuzuie miaka saba ya njaa kwenye maombi. Tumwambie Mungu, tusimame, tumwambie Mungu afanye mpango. Unajua Mungu anaweza mambo yote. Roho Mtakatifu anachonyesha mambo yajayo. Mungu atusaidie. Azuie miaka saba ya njaa hii. Tuifunge, tuizuie. Kwa tuko makanisani tumejaa, tunafanya nini? Tunazuia miaka saba ya nini? Ya njaa. While understand. Huyu nabii alisema pia kuna miaka saba ya shibe. Alikwambia ameitanguliza miaka saba ya shibe on purpose. Ili kwamba ujiongeze, kwamba there is a possibility ya kutunza chakula kwenye miaka saba ya shibe, ukasurvive miaka saba ya njaa. Listen. Yes. Time and season will never cease in the country. Yes. Mila ituko duniani, makati na majira havitakoma. Anasema hivi, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Anasema kuna wakati wa shibe na kuna wakati wa njaa. Kuna wakati wa kula na kuna wakati wa njaa. It is written, Mhubiri anaandika, anasema hivi, kuna wakati wa mateso na kuna wakati wa kufurahi. Lakini kwa siku zote haizianzi nyakati mbaya kwanza. Zinaanzaga nyakati nye... read there. Soma pale wakati Mhubiri anasema mambo yetu ni ubatili. Mbona kusomea yako uende nako nyumbani kama ili ukila, ukiwa unakula chakula cha jioni leo, unakula ukikimeza hivi unasikia sauti yangu inakwambia hivi, endelea kula. Sikiliza hapo, namalizia ndio uende nyumbani. Hamna kukimbia. Sikiliza. Twende Mhubiri ngapi? Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3. Twende. 1 2 3 go. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna nini? Na majira yake. Na nini? Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Midhali tuko chini ya mbingu. Kila jambo lina nini? Na majira yake. Halafu na wakati kuna wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Yes. Twende. Wakati wa kuzaliwa. Kuna wakati wa kuzaliwa? Wakati wa kufa. Nimekwambia havianzagi vibaya kwanza. Vinaanzaga vyema. Kwa hiyo kuna wakati wa hiyo biashara kuzaliwa. Yes. Mind you, kuna wakati wa hiyo biashara kufa. Wakati wa hiyo biashara kufa ukifika, what are you doing? Sasa yani alikuwa tajiri kweli. I'm teaching very sensible
very sensible sermon. Very, very sensible. And this is very prophetic. God is urging us to open up our eyes. Niwaambie kitu. This year we will make a lot of money. Amen. Nimekuja kama Yusufu kuwatangazia huu mwaka. Nasema hivi, puuza kila unabii uliwaambia kwamba mwaka ni mbaya. Huu mwaka hela itakuwa chafu ya kutosha. Amen. Na hii wala sio unabii. Kwa ukiangalia tu hata hali ya kisiasa, it tells you this year money will be there. Yes. You know why? Because after next year. After next year. Yani hiyo sio swala unabii kwamba eti Bwana amenionyesha. Kwa kila kusudi kuna nini? Majira. Haya ni majira tunaelekea uchaguzi. Obvious, money will be plenty. Yes. Things will be open. Yes. Because the political party want to win. So things will be easy. What are you doing in this season that will help you 2026? Tukutane 2026. Tutasalimiana. Tutaamkiana. This is the time. Ambapo vitu vitashuka bei. Very soon. Very soon. Nalalamika sukari. Mimi nawaambia haitafuka mwezi wa 5. Nawaambia kama mtumishi wa Mungu, haitafuka mwezi wa 5. Sukari itashuka chini. Petroli zizi nini vyote, everything will go down. Hata wewe ungekuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungekubali kushinda uchaguzi? Wewe ndio ungekuwa rais. Una nafasi mbele yako ya kushinda uchaguzi. Regulate economy, play with the numbers, put things down, go ahead. Narudia tena. Hata wewe ungekuwa rais. Okay. Hata mimi ningekuwa rais, I could do that. Mama yangu mzazi angekuwa rais, ningemshauri hivyo. Yaani nikwambie mheshimiwa rais, cheza na namba tu. Cheza na namba tu. Wanadamu wakishiba wanasahau. Cheza na namba tu. Amna uhuni hapo. Ni hekima ya mwenye hekima. Nasikia anachokisema? Yes. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Na wakati wa kufa. Eh? Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kuna wakati wa kupanda na wakati kung'oa yaliyopandwa. Siku watu wanapokuja kung'oa mambo yaliyopandwa maishani mwako, utakuwa na hali gani? Ehe. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Sawa. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Sawa. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Ah. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Jiulize swali. Mgeukie na kumuuliza, wewe uko wakati gani? Wakati wa kukusanya au wa kutupa? Simama juu kwa miguu yako. Nina uhakika kabisa. Leo jioni ukiwa unakula dinner utanikumbuka wewe. Yes. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Leo hii kwa neema yako. Leo hii kwa neema yako. Nimesikia maneno haya ya utangulizi. Nimesikia maneno haya ya utangulizi. Ambayo mtumishi wako amealeta kwenye maisha yetu. Ambayo mtumishi wako amealeta kwenye maisha. Ninakuomba ee Mungu. Ninakuomba ee Mungu. Unijalie mimi na marafiki zangu. Unijalie mimi na marafiki zangu. Na ndugu zangu. Na ndugu zangu. Kesho tuwepo tena hapa. Kesho tuwepo tena hapa. Kusikia lile ulilokusudia. Kusikia lile ulilokusudia. Kwenye maisha yetu 2024. Kwenye maisha yetu 2024. Nakataa kuwa wa kawaida. Nakataa kuwa wa kawaida. Sema personally nakataa kuwa wa kawaida. Personally nakataa kuwa wa kawaida. Nisaidie miaka inayokuja. Nisaidie miaka inayokuja. Usije wakati wa kunicheka. Usije wakati wa kunicheka. Niwe kama yule mwanamke mwenye hekima. Niwe kama yule mwanamke mwenye hekima. Wa Mithali 31. Wa Mithali 31. Anayeucheka wakati ujao. Anaucheka wakati ujao. Mungu nijalie neema kwa jina la Yesu. Mungu nijalie neema kwa jina. Kusikia maneno yako na kuyaelewa. Kusikia maneno yako na kuyaelewa. Ili nijue yani pasayo kufanya. Ili nijue yani pasayo kufanya. Mwaka huu wa neema. Mwaka huu wa neema. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu vizuri, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Upendeleo wako Mungu. Upendeleo wako Mungu. Ukawe juu yangu. Ukawe juu yangu. Ukanisaidie kama mtoto wako. Nisaidie kama mtoto wako. Kama mtumishi wako. Kama mtumishi wako. Nisikwame. Nisikwame. Kuja kuyasikia maneno yako. Kuja kuyasikia maneno yako. Na ukamjalie kila aliyeko Dodoma hii. Ukamjalie kila aliyeko kwenye huduma hii. Kupata nafasi na fursa ya kusikia siri zako. Kupata nafasi na kusikia fursa zako. Ulizozileta kwetu katika jina la Yesu. Ulizozileta kwetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Chukua sadaka yako. Hallelujah.
Can I see that book? Bwana asifiwe. Hallelujah. I have on my hand our new book ambayo nasema muongozo wa maombi ya kufungua mwaka na baraka za kila mwezi. This book is just 15,000 shillings. Nimeandika a lot of details. One of them ni namna nzuri ya kuomba kwa ajili ya kuzikamata nyakati zinazokuja, kama hiki ninachokizungumza hapa. So please do your best. Get a copy, one copy for a friend, for yourself. Asha zanavyo vitabu, kama utahitaji kitabu. Kama unahitaji kitabu, unyonyeshe mkono tu juu, atakuletea. Au utavikuta pale nje. Kuna mmoja anataka kitabu, yuko pale. Mwingine yuko pale. Mwingine wale kule nyuma anataka vitabu. Mwingine yule pale. So, don't leave without your copy. Hatijajanazo nyingi sana, so make sure you have your copy, or you have a copy for your friend. Vinauzwa 15,000 tu, na humu ndani yamekaa majawabu ya maisha ya watu. Nyanyua sadaka yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Ninakushukuru kwa kuwa wema wako, uko juu yetu. Sisi hatutatendwa kwa akili. Bali sisi utatupa akili. Ya namna ya kuenenda. Hatutakwama kwa jina la Yesu. Upendeleo wako utakaa katikati yetu. Maneno yako haya yakatunzwe ndani ya mioyo yetu. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa kusikiliza maneno hayo ya Mungu. Najua yamekujenga, yamekuinua. Unaweza kutufuatilia pia ibada zetu live kwa njia ya YouTube na mitandao yetu mingine ya kijamii. Lakini pia kama ungependa kushiriki pamoja